The system ni ya majambazi, mapasta majambazi, maloya majambazi, na si vijana wa ghetto majambazi, askari wazazi, na ileta kwa mtayaru kama bunduki, tena ileta kama chuki, na fota nyuki, na silaha na kufunga kazi, na fanya kazi ya manimeandika wafanyi kazi, tunakufana umasikini, ukimwi na kubwana, lafumta nembeja kupanga uzazi, uwa, informa, ambia paparazi, simio siku izi ya nava buibui mrembo, mwenye limpia mtoto ajui, man, maintain total, system ni ya majambazi, toka kila mtu apende it wasn't me, FM zingine nazifiki ushagauliza KBC wasomi homie wanataka vasectomy homie juu ya economy barua kwa karani ameva miwani wanekane handsome to my honey kijana anakula mind unasikia harufu ya njugu yo mashifta ukipenda zanita shifta man ama Wiji Miti na unaangalia Youth TV usichange your channel jo mzae. Keep it locked. Jump.